Familia ya Zainama Hamisi kutoka kijiji cha Makueni, Kibwezi Magharibi, kaunti ya Makueni, inalilia serikali kuu kusaidia kumrudisha nyumbani binti Zainabu anayeteseka ugaibuni. Taarifa kutoka kwa dadake Nuru Hamisi na familia ni kwamba Zainabu alienda Saudi mnamo mwezi wa sita mwaka jana na kufanya kazi pasipo matatizo mpaka mwezi jana. Mambo yalimwendea mrama Zainabu wakati alidinda kutia sahihi mkataba mpya wa kazi na mwajiriwa wake wa kike kama familia inavyosimulia. Mwandishi wetu Dan Kituku ana habari zaidi. Hapa ni nyumbani Muhabdi Hamisi Mutungi, babake Zainabu, tulipowatembelea na kutupatia habari zifuatazo. Kwa majina ni Nuru Akbar, mkazi wa Kibwezi, kaunti ya Makueni. Nipo hapa kueleza jinsi dadangu amepotea Saudi. Aliondoka nyumbani Kenya mwaka jana mwezi wa sita tarehe 15 na amekuwa kwa nyumba ya mwajiri wake kwa mwaka na miezi saba, ambapo contract yake aliyosign ya miaka miwili ilitarajia ishe mwaka kesho mwezi wa sita tarehe 15. Wamekuwa wakiishi vizuri, wanapatana leo kesho wanaishi vizuri, siku mbili raha, siku moja utesi, lakini alhamdulillah wamekuwa, yani wako hivyo, tunasolve, akiniuliza kitu naomba fanya hivi, fanya subra kana wao hivi. Paka juzi, mwezi juzi, alipokuwa na mraya anamwambia mimi mama, mwajiri wake anamwambia mamangu mgonjwa, Zainab mamangu amekupenda usiondoke, kana sisi mwaka mwingine mmoja ndo ukiondoka, alafu sisi tutakuwa tumepata mwajiri mwingine mzuri Muislamu. Wakampeleka umra, akaenda akakaa kule, kuna sehemu watu wanaenda kuomba, wakamrai sana akiwa kule, akamwambia vipi umekubali rai yetu utakaa na sisi mwezi mwaka mwingine mmoja. Zainab akamwambia ni mimi sijakataa kuongeza mwaka, ila mnipe japo mwezi niende niwaamkue wanangu watu, familia, kisha mimi nitarudi. Bosi wake akamwambia mwezi mkubwa, usiondoke mwezi, mamangu atapata tabu. Zainab akamwambia basi hata wiki mbili basi kisha mimi nitarudi. Walipotoka umra akamwambia nipe muda nifikirie alafu nitakuja nitakupa jibu. Basi yake pia naye akamwambia na mimi nipe muda nifikirie. Walivorejea hali kuwa kama kawaida pale mwanzo, yeye tangia ingia ile nyumba apewi wifi, sisi paka tumtumie credit tumsambazie, asipofanywa hivyo ham hotspot mara moja kwa sana. Ikawa sasa sisi family tumelikubali ile swala, maana hatujua makubaliano yao yalikuwa vipi ya kumpa wifi. Ikawa sisi tunamtumia voucher, anaingia kwenye simu tunazungumza. Hiyo alivorejea nikamwambia wewe fanya subra, tutazungumza naye, maana mara kwa mara alikuwa ameshakuwa rafiki yetu boss mwajiri wake. Tulikuwa tukizungumza naye kwa video call, anatuelezea hivi na hivi. Tunaelewana yani vizuri. Nikamwambia wewe acha tuwe urudi alafu tuangalie mipango mingine, ukija labda hata utaenda kazi huko huko ama tutabakia huku huku. Akasema sawa. Mwajiri wake akamwambia Zainab vipi rai? Akamwambia nipe muda bado nifikirie. Ikakaa ikaja baada wamerudi sasa, akamwambia vipi umekubali ombi langu? Akamwambia bado. Akaja kaka yake wa kiume, ile nyumba anaishi yeye na mama yake tu, wanaishi watu watatu, dada yangu, huyo mwajiri wake na mama yake na mwajiri wake. Akamwambia vipi wewe umekataa kunini kuongeza muda wa kuishi huku, utajua mimi ni nani. Alhamisi hiyo ya mwezi huu juzi. Akamwambia kwa nini unataka kuongeza muda wa kuishi umwangalie mama yetu? Akamwambia mimi nataka kwenda kuwaona wanangu na familia yangu nyumbani kisha nitarudi. Akamwambia na utajua, si ndo akamfungia chumbani. Yeye alipoona hali ya taharuki imezidi, Ijumaa asubuhi wakamrusha mapema, akamwambia
piga deki, osha na ukuta. Akaosha vizuri tu kama kawaida anavyoosha siku zingine zote. Mwajiri wake akaja akashika ukuta akafanya hivyo, akamwambia mbona hujasafisha vizuri? Akamwambia na mimi mpaka sasa saa 9 tangia asubuhi amjanipa kula, nipeni hiyo kula tu kisha nitaosha tena. Mwajiri wake akamwambia nimekuambia osha. Yeye akugairi akaendelea akaanza tena upya kuosha wakati alikuwa ashapaosha. Akasafisha tena, akamwambia basi ingia chumbani niletee kitu fulani. Alipoingia ndo kumfungia ndani Jumai. Yeye alivyoona yani si kawaida, amemfungia kwa hasira, amempigia ule kaka yake alokuja sasa mwanzo. Simu akamwambia vipi? Waite na polisi, Zainab amekuwa mjeuri, alikuwa anajaribu kuvunja mlango wangu aibe pasipoti na dhahabu zangu. Yeye alivyosikia, maana yeye amekaa kule amepata lugha yao vizuri, akanitumia message. Kwanza akaweka status, if I die tell my kids I died trying. Mimi nilipoona ile status kaambia nini? Akanitumia na message ndani kwenye inbox yangu ya WhatsApp, kaambia kwa nini unasema hivyo maneno mazito? Anasema mimi ninaitwa mapolisi. Badria anasema mimi ninajaribu kuiba pasipoti na dhahabu ndani. Nikamwambia wewe umegusa mlango wake? Akasema mimi sijagusa wala sijatoka nje leo. Mimi ninafanya kazi zangu kama kawaida, na shanga maneno yametokea wapi? Lakini naisi yote vile ninakataa kuongeza mwaka kushina wao. Nikamwambia wewe fanya subra, lakini fanya kitu kimoja Zainab, usitoke online. Ukitoka online utatutia sisi wasiwasi, maana mazungumzo yetu ni hayo ni kupitia simu. Na kama una namba ya mwajiri wako nipe. Akanambia yeye hana. Akamwambia nipe namba ya mtu yote hapo. Akasema yeye hana. Nikazungumza naye paka kitu kama jioni ya saa 12. Mimi nikaona ile hali ya taharuki inanizidi, siwezi peke yangu. Ndio nikamweleza mjomba wangu. Nikamwambia jomba, Zainab hivi na hivi na hivi. Ndio yeye akalichukulia ile swala sasa. Paka toka Ijumaa paka sasa hajapatikana online. Tumejaribu pia na kupiga simu ya direct pia hapatikani. Sawa. Naanza tena. Mimi nitaona na Hamisi. Zainab, Hamisi ni mtoto wangu wa pili. Alienda nje. Alienda Saudi kufanya kazi. Mara ya mwisho mimi niliongea naye Hamisi. Tuliongea naye. Na simu yangu ikaibika. Sikio hiyo iliponyoka ikaanguka. Sikuongea naye. Ile nilipata taarifa kwa dadake Nuru. Na kwa babaka anipigia simu. Maanake mimi nakaa nafanya kazi mbali na watu na yeye na nyumbani. Mbali naishi na watoto sababu ya skuli. Mali mamake aliwaacha. Zainab nasikia na matatizo ana tatizo na bosi yake. Amemfungia chumbani mtoto. Nilikuwa ni mwaka kesho alikuwa arudi Kenya. Kama miezi 6 imebaki hivi. Ila naomba serikali tu ingilie katikati. Tumpate mtoto. Ndio ombi yangu. Hiyo ndio Hamisi Abdi Mutungi. Mimi ndio babake Zainab huyo ambaye anateseka Saudia. Mimi nilipigiwa simu na msichana wangu Nuru, akanielezea dadake hapatikani kwa simu kidogo na wampata shida Saudia. Nikajaribu kuongea na msichana wangu, nikaongea na yeye, akanielezea akaniambia nimefungiwa kwa nyumba na baba, shida yote ni ile ile nilikataa kusaini contract. Manake huyo mwajiri wake kuna wakati alikuwa amepiga simu ya Zainab, tukazungumza mimi hakiniomba mtoto wangu asaini contract miaka miwili na agent wa huko, na nikamwambia haitawezekana mtoto haje nyumbani kwanza akimaliza, manake muda uko mbali, mwezi wa 6 ni mbali. Nikamwambia ngojea akimaliza muda wake akuje nyumbani, hata kama ni mwezi mmoja ama wiki moja, na hatarudi, ana haja na kazi, hakuna shida. So wakati msichana wangu alinielezea hivyo, tulizungumza na yeye kwa nikituma voicemail, mimi nilikuwa natumia kwa voice na record namtumia, namuuliza unende bado umefungiwa kwa nyumba, ananiambia naambiwa ninaletewe maskari, vitu kama hizo. Baadaye kitu saa 4:30 alipotea ghafla bin phone, ikawa hapatikani kwa simu na WhatsApp, hayuko popote, tukijaribu kutafuta kila njia tukakosa. Hapo tulikaa asubuhi yake, niliamkia nikaenda kwa ndugu yangu, tukakaa tukajadiliana, tukampigia MP wetu Mheshimiwa Mwengi Mtuse, na Mwengi Mtuse immediately akatuambia hatachukua hatua. Hiyo ni jana asubuhi, manake
na ilikuwa ni siku ambayo si ya kazi na ni Jumapili. Katuambia tuombe Mwenyezi Mungu kufikia kesho ndachukua hatua. Basi nitajulisha na wakubwa wangu huko juu na kila kitu tutashughulika. Kumwambia ni sawa, basi ndio sasa sisi tunataka tunaomba tu, kwa sababu nilijaribu kupigia agent huyu anaitwa Abdullahi alipochukua simu hakuniongelesha kitu kinaweza kunifaa kama mzazi. Aliniambia watu wengi sana wanateseka huko na mtu alijipeleka mwenyewe. Sio sikumuelewa na akakata simu. Akaniambia nimpigie mtu aitwa Halima. Namba ikatumwa, nikampigia Halima mwanamke, akaniambia wanashughulika na wako katika kwa embassy ya Saudia, na anytime watatupatia majibu kufikia saa 4 leo mchana. Hatujaona jibu yote, hatujaona lolote. Sasa tukipiga simu hawachukui na hakuna kitu wanatuambia. Na mtoto wangu mara ya mwisho tukiongea naye aliniambia, baba, kutoka jana sijatia riski mdomoni. So hatujui kufikia sasa mwanangu yuko hai, hatujui mwanangu afariki, hatujui mwanangu yuko wapi, na amfungiwa na alikuwa ameenda kazi, hakwenda mateso. Kwa hivyo sisi twaomba hata na serikali, naomba mwanangu kurejeshewa nyumbani. Shida kubwa ni mtoto wetu turudishiwe nyumbani. Hiyo ya Saudia imezidi, imekuwa nyingi. Manake sijaona contract ya lazima, na naambiwa kama Huseni contract utaona wewe, sio wewe utajipeleka Kenya. Sasa tunaomba tu sisi turudishiwe wa mtoto wetu hapa nyumbani. Inshallah tukimwona tutashukuru.